serikali kuu ya Kenya imesema ya kwamba itatoza watu kodi zaidi. Hata zile pesa tunataka kuwalipa community health promoters bado wanataka watoe mtoeshwe kodi zaidi. Na mna matatizo, unga iko juu, mafuta iko juu, matatu iko juu, na kila kitu iko juu, na wametangaza kwamba wanataka waongeze kodi. Serikali ya Uhuru na ile ya mbeleni ya Kibaki na Raila Amolo Odinga walikuwa wanaleta vitu ambavyo zinaitwa subsidy, yani raia asipate mzigo. Sasa wanaongeza subsidy ili bidhaa ziwe nafuu. Lakini serikali ya Kenya Kwanza ni kuongeza mwananchi mzigo juu ya mzigo. Sasa wameongeza kodi na anasema ya kwamba bado wanataka kukopesha pesa. Wanakopesha hela kutoka kwa mabenki. Serikali ya Kenya inataka ikopeshe hizo pesa. Na pia nje pia wanakopesha pesa. Wanakopesha deni kulipa deni. Na wale wengine ambao wanaweza kuwapatia deni wanaambia serikali hawezi kupata hela kwa sababu kulipa deni juu ya deni hatuna hakika mtalipa hiyo deni. Sasa sisi tunasema kwamba serikali huko Nairobi, mkiendelea kuwapatia wananchi mzigo zaidi, itabidi wananchi wajitokeze. Na mlisikia kama azimio ilisema bei ya unga iende chini. Wakiendelea kuongeza, tutaenda kwa barabara ama tunakaa? Wangapi wanasema tena kwa barabara? Na unajua mimi napata kwamba hiyo kwenda kwa barabara saa zingine ndio dawa. Saa zingine hawa watu walikuwa naita Raila yule mtu akitenda wivu. Raila alipoweka moto na majira na watu wakaenda kwa maandamano, nikasikia mzee mwingine wa heshima kabisa ambaye alikuwa anaita Raila ule mzee wa kitendawili ameanza kumuita Raila ndugu yangu.